Wao wa kukufunza ni kaunga mdogo wa matangazo ya Daula Tropic FM. Ujio ndizo ye mera yafanya mera moroni nda adunga wandu wakavogo bachu usiku wa leo inu yabo ye bambao yambwa nini ya juu ususwa de pasanje ijiundao shuani wajawa tanga nyane pasanje ijiundao hambu rangu bangwa za haju hata uwasili mbambani yabo zetanguizo zisazi pari hani ha sunima ranya mkomori ikao gamonao zembio izo yamboteaji kao lejo uruhusu na gamonao yabo wakati mziro wa waladhimu wanru wa rohe kwa tujua donk garando centralization wa haraka ikao ngabo bandhi ya wanru wa hele jera la heba mbao yambwani na juu ni hambu hamashua ni uheya kwa tukubali kaya wende bashalima wado lunga magari hujilia mbashile manzaza honda shuani abo ikawajibu wa tukufuanza nike vimambie ni wanu kanga mlinga wa matangazo ya Daula Tropic FM leo tarehe 10 ya juwe mwazi uzidi na 24 abo rijo utajie gendarmeri kao doako uresa hau wako uja hili ya mboteaji inu ishinde iparihanie ya ukawa wanadamu wanu wahensiwa kirasmi karna ujarambe kwa wana haki karna ujarambe kwa tina haki sha wakweli wakweli hawaka itini yangu kalteks ahusu ya la magari kawa ya kauji unrabo gobaju ya rudia rejei wa kalteks ya jatanganya ne magari ya doka wa kalteks ya kaubale pasanje rangu zahaju lahambu hata uwasili mbambani heta singani ya bo gari mbushi reaoni khairi na salama na amani indema na bakwe Tropic FM Johan Zaike yonese sisi nga rando centralization abo risari fali kigamona we duniani karjahara ya omdekezo mji waezi chagara moni sawe za saza pariania hindi awa ejao hatani ya waba hainu gamono pondo mbani bani jilade pasanje yangu hawa mjini mjwaezi hambu wangu wana ya hao haoche chabo kalteks wakalteks kawe pasanje hiyo ikana bavu maksusu wa bahainu ema bavu ngayo takriban mabavu ya jo timu mane kondra matan au katima bia nika wa mji mtukufu wa shwani wa urenga ale gari la hao boko baju leo hamna wakafabina manzaza jumbe selea nyumadzaha kusiha waka urenga boko baju hamna wakafabina wamilu wa wendo wa shalima ya voo watukufu wanzani ikawo gari mbushu ya oni khairi na salama wajawa tanganyiha nile jera la hambu lijirao bo kalteks jera boko lihana magari maksus ya voo busho ambo tayaj ya hisa ya parihaniha usonima kapitali ya hatu hunu kalteks ika wajibu rimoniseni wananyasi wa hey city kuya abari za Komori ikawe makatiano si ufanya hazibadima rimoniseni ukaya ngarje undao kateksi moroni nyo ikawajibu rimoniseni ukanga si wanu dukatu hapapa kozi jo huja zijo kasirini kozi jo utataya stojo kathahir eze mikroza Tropic FM ngazi pepea hunu moroni kateksi asi hazi hauhusi shiwari ya wadilela dhimuri mikeni ze haki za kibinadamu na jua lewala yabo mbuno jaibie ike wakazi waka bogobaju wakazi waka uyeshi raundu waduha zile watoto ze biashara za hau zendele wakanga waonisa waka basi wala bahi ze biashara basi waka uwajirisa ze nyumba wahisa toa maya waka yezo nila waka yabo basi uwa maluka uwa madipe yabo basi yabo ikawajibu rimoniseni nyondu kawa gamduga wa matangazo ya hele Daula Tropic FM la station du soleil ili nude siti kuya hanyu ikawajibu ili mdomikani ngayo hangao la Tropic FM la station du soleil mana wa Tropic FM haisa ajiri tosa na salam wa ila lika masa.